may speak to us. We adore and exalt you. We glorify you because you are faithful. Thank you, Father. In Jesus' name we are praying. Hallelujah. Hallelujah. Comfortably have your seats, please. I count it a privilege and honor this afternoon. Given unto me by God and by His servant to stand before you and bring the word. It's a great privilege and honor from God. I want to share the word of God briefly and then we pray. I want to share the word of God briefly and then we pray. Hallelujah. Hallelujah. I'm sharing on the subject you are calling. Tears from a broken heart attracts God's attention. Tears from a broken heart attracts God's attention. Want to begin by saying, God looks at tears. And He will want to see our tears. From this title, toka katika mada hii, we are seeing three words. Sisi tunaona maneno matatu. We are seeing tears. Tunaona machozi. We are seeing a broken heart. Tunaona moyo uliovunjika. And God's attention. Na hata tunaona ule umakinifu wa Mungu. Tears. Machozi. Broken heart. Moyo uliovunjika. God's attention. Na ule kumakinika. So in other words, kwa maneno mengine, your tears can attract God's attention. Machozi yako yanaweza kukutia ule umakinifu wa Bwana. Your tears can attract God's attention. Machozi yako yanaweza kukutia umakinifu wa Bwana. And tears cannot be produced unless there is a broken heart. Na machozi hayawezi kutoka tu hadi kuwepo na moyo uliovunjika. Tears cannot be produced until there is a broken spirit. Machozi hayawezi kutokea hadi kuwe na ule moyo uliovunjika. When you see somebody crying, wakati unamwona mtu akilia, it means there's a brokenness of the heart or brokenness of the spirit. Unajua kwamba kuna moyo uliovunjika ama roho iliyovunjika. When you see somebody crying, wakati unamwona mtu akilia, the heart is broken. Moyo huo umevunjika. The spirit is broken. Roho yake pia imeumia. That's why that person is crying before God. Hakikisha kwa unahakikisha kwamba mtu yule analia mbele za Mungu. Hallelujah. Hallelujah. I want us to look at the word of God. In Psalms 51. Psalms 51. Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 51. Verse 17. Mstari wa 17. I want us to read Psalms 51 and verse 17 together. Zaburi 51. Verse 17. It's on the screen. We can read together. 3, 4. Shall we read it aloud, all of us, 3, 4? Look at that heart. The heart that is broken. The heart that is contrite. God will not despise. In other words, such a kind of heart. It will attract God's heart. Itamutia Mungu. God want to come. Bwana tata kugeukia. And give attention. Na hata aweze kumasini. Such a heart. Kwa moyo kama huo. A broken heart. Moyo uliovunjika. A contrite heart. Moyo uliobondeka. Such a kind of heart. Moyo kama huo. God cannot despise. Bwana hawezi kuudharau. Such a kind of heart. Moyo kama huo. Attracts God's attention. Itamutia ule umakini Mungu. Praise this afternoon. Wapendwa adhuri ya leo. I'm telling you. Ninawaambieni. A broken heart. Moyo uliovunjika. A contrite heart. Moyo uliobondeka. Such a kind of heart. Moyo kama ule. Attracts God's attention. Itamutia umakinifu wake Mungu. It makes God to turn unto you. Inafanya Mungu akugeukie. It makes God to listen unto you. Inafanya Mungu aweze kusikiliza. It makes God to listen unto you. Inafanya
hasikilizi tu maombi tu. He want to see our tears. Yeye hutaka kuona machozi yetu. Tears that are from a broken heart. Machozi yatokayo katika moyo uliovunjika. Tears that are from a contrite heart. Machozi yatokayo katika moyo uliovunjika. God would want to see. Mungu anataka kuyaona. I just want to give it a physical example. Inataka kupeana mfano tu rais. When we come, for example, in this church. Kwa mfano tunapokuja kanisani humo. And you find maybe one of us. Na unapata mmoja wetu. He's crying. Yuko hapa analia. He's crying. Analia. And he's shedding tears. Anatokwa na machozi. You want to find out. Wewe unataka kujua. Why that person crying? Je, mtu huyu analia kwa nini? Hakika so? You want to find out why that person crying. Nini jama huyo analia? You want to draw closer. Wewe unataka kujua and find out. Na ujue why is she crying? Je, ni kwa nini huyo analia? Kwa nini huyo analia? What may be the cause? Je, sababu ni nini? That is the similar way with our God. Hiyo ndio njia sawa tunamwomba. When you break your heart. Wakati wewe unavunja moyo wako. And you begin to cry before God. Because you will see that you will see those tears. Sababu yeye atatazama machozi haya. And as well hear your prayers. Na pia atayasikia maombi yako. God wants us to cry. Bwana anataka sisi tulie. There's a time to cry to God. Kuna wakati wa kumlilia Bwana. Simply because he wants to see our tears. Kwa sababu gani anataka kuona machozi. There's a volume of tears that God wants to bring before him. So that he can attend to us. Kuna sehemu ya machozi ambayo Bwana anataka yaone ili akaweze kumakinika. God wants us to weep before him. Bwana anataka sisi tuweze kulia mbele zake. Because of the situations that are around us. Kwa sababu ya ile hali ambayo imetuzunguka. Because of situation of sin that is around us. Kwa sababu ya ile hali ya dhambi ambayo imetuzunguka. God wants us to weep before him. Bwana angetaka sisi tuweze kumlilia. God wants us to see our cry. Bwana angependa kuona machozi yetu. God wants to see our tears. Bwana angependa kuyaona machozi yetu. Hence this afternoon. Bendera duri ya leo. Your tears are very important before God. Machozi yako ni ya maana sana. It attracts the attention of God. Inavutia ule umakinifu wake Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Let's read in the word of God. Tuendelee kusoma neno lake Bwana. Psalms 56. Zaburi 56. Verses 8 and 9. Mstari wa 8 hadi 9. Psalm 56. Zaburi 58. Verses 8 and 9. Mstari wa 8 hadi 9. Are you there? Uko pale? I want us to read all of us from the screen. Tusome kwa pamoja kutoka katika kwenye kiwango. Let's read together. 3, 4. Verses 9. Hallelujah. Living prayers. Maombi yaliyo na maji. You are praying
tears. Over something. Hallelujah. Hallelujah. They are called what? And I told them. Liquid prayers. Those are prayers that are covered with tears. Hayo ndio maombi ambayo yamefunikwa na machozi. They are called liquid prayers. Yanaitwa maombi ya liquid prayers. As liquid prayers moves God, friends. Na maombi haya yaliyo na unyevunyevu yanamvutia Bwana. Moves God. Yanamvutia Bwana. Trust God. Yanamguza Bwana. To see that. Why are my children crying? Anataka kujua ni kwa nini watoto wangu wanalia. Why are my children shedding? Si kwa nini watoto wangu wanalia? What reason is causing them to shed tears? Ni sababu gani inawafanya hao kulia? He would want to see. Yeye angependa kujua. Through that, na kupitia haya, draw his hand upon us. Itaweza kukutia mkono wake juu yetu. Let's read another scripture. Soma andiko lingine. Jeremiah. Chapter 9. Mstari ni wa 9. Jeremiah. Chapter 9. Mlango wa 9. From verse 1. Kwanzia mstari wa kwanza. Jeremiah chapter 9. Let's read verses 1 and 2. Mstari ni wa kwanza na pili. Are you there? Umefika pale? It's on the screen. Iko kwenye kiwango. Jeremiah 9. Jeremiah mlango wa pili. Verses 1 and 2. Mstari wa kwanza na pili. Let's read together 3-4. Oh, that my head were waters and my eyes a fountain of tears, that I might weep day and night for the slain of the daughters of my people. Verse 2. Look at that scripture. In the verses 2, he's explaining to us. Anajaribu kutuelezea. What is crying in verses 1? Kwa nini analia katika mstari wa kwanza? Verses 1 says, all that my head were waters. Ili kichwa changu kiwe na maji. And my eyes a fountain of tears. Macho yangu kuwa chemchemi ya maji. That I may weep day and night for the slain of the daughters of my people. Ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili ya waliouawa binti wa. Verses 2. All that I had in the wilderness, a lodging place for my wayfaring men. That I might leave my people and go from them. For they be all adulterers. An assembly of treacherous men. So you see this Jeremiah. He's feeding his people. He said, aside to go and cry. Why? Because of the sin of his people. That's why he's throwing himself from his people to cry, to be able to shed tears because of the sin of his people. Friends, I'm telling you, when we shed tears before God, because of sin, because of wickedness, God hears and turns to our attention. And this is the case that we are seeing with Jeremiah. I want us to read another scripture in Hebrews. Hebrews chapter 5. Ibrania mlango ni watano. And verses 9, verses 7. Ibrania mlango wa 5 mstari wa 7. Shall we read all of us? Tusome kwa pamoja. 3-4. Who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications, with strong crying and tears, and believed that was able to save him from death. He shed tears. He prayed. He offered supplication. Aliweza kutoa dua lake. God was able to attend to that man. Bwana aliweza kumsikiza mtu. Friends, this afternoon. Bwana adhuri ya leo. Liquid
prayers are needful in the presence of God. Maombi yaliyo kuwa na chemchemi ya maji yanatakikana mbele zake Bwana. Liquid prayers are needed in the presence of God. Maombi yaliyo na maji yanatakikana mbele zake Bwana. Needed in the presence of God because of sin. Yanahitajika katika uwepo wa Bwana kwa ajili ya dhambi. Sin in our lives and sin in the land. Dhambi katika maisha yetu na pia dhambi katika nchi yetu. Hallelujah. Hallelujah. Sin in the land and sin in our lives. Dhambi katika nchi yetu na hata dhambi katika maisha yetu. This God is a faithful God. Mungu huyu ni Mungu aliye mwaminifu. When he says something, he's final. Wakati anasema kitu inakuwa ni. And it is upon us to observe to do it. Ni juu yetu sisi kuweza kuiangalia na kuitenda. Hallelujah. Hallelujah. I want to share what we are calling types of tears to shed while crying. Ninataka kushiriki mambo kadhaa ambayo yanaitwa aina ya machozi unayopaswa kulia wakati unaomba. Types of tears. Aina ya machozi to shed while you are crying. Bado unapaswa kulia wakati unalia. I only share one. Nashiriki tu moja. Which is for us today. Ambayo ni yetu leo. And then we will pray. Alafu tuombe. Hallelujah. Hallelujah. Type of tears number one. Aina ya maombi moja. Tears of mercy and forgiveness. Maombi ya rehema na kusamehe. This is type number one of the tears that need to be shed while crying. Hiyo ndio moja hapo ya aina ya maombi ambayo unapaswa kulia wakati unaomba. Tears of mercy and forgiveness. Maombi ya rehema na msamaha. This is the kind of tears where you shed before God, seeking or asking for mercies and forgiveness. Hii ni aina ya machozi ambayo wewe unatoa mbele zake Bwana ukiomba rehema zake na msamaha. These are the tears where you bring before God, beseeching God, beseeching his heavens to show mercy and forgiveness. Hii ni aina ya machozi ambayo wewe unamtafuta Bwana ukimwomba rehema na msamaha wake. Tears of mercies and forgiveness. Machozi ya msamaha na rehema. Friends, we as human beings, mpendwa sisi kama wanadamu, the Lord has said in the scripture, Bwana amesema katika maandiko yake, all of us we have seen and read the shadow of the glory of God. Kwamba sisi zote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake. And therefore we need to draw ourselves before the throne of God, the throne of mercy, that we may receive mercy and forgiveness from him. Kwa hivyo sisi tunapaswa kusogelea katika kiti chake cha rehema ili tukapate rehema zake na msamaha. When you shed tears of mercy and forgiveness, wakati wewe unatokwa na machozi ya rehema na msamaha, it draws the attention of God. Inavutia umakinifu wake Mungu. And God attends to us by showing mercy and forgiveness. Na Mungu anatujilia sisi kwa kutuonyesha rehema zake na msamaha wake. God has spoken to us. Wapendwa, Mungu ametunenea. That we as a family of dominion. Sisi kama familia ya dominion. Yes. Minister to us great things. Ametunenea mambo makuu. And he wants us to walk in light of what he has spoken to us. Na angependa sisi tuweze kutembea katika njia ya kile ambacho. Lakini mimi na wewe, we have gone astray. Tumeweza kwenda kando. We have disobeyed. Tumekosa kumtii. We have sinned. Tumetenda dhambi. Hallelujah. Hallelujah. God has spoken to us. Bwana ametunenea. Through one of us. Kupitia mmoja wetu. That we have sinned before him. Sisi tumetenda dhambi mbele zake. And we need to go back. Na tunapaswa kumrejelea. Asking for mercy and forgiveness. Kwa kuomba rehema na msamaha. This afternoon, dear saints. Adhuhuri ya leo wapendwa. We need to ask God for mercy and for forgiveness. Nataka tumuulize Bwana kwa rehema zake na msamaha. We need to shed tears of mercy and for forgiveness. Tunapaswa kutoa machozi ya msamaha na rehema. Before our God. Mbele zake Bwana. And ask him to show us mercy. Tumuulize Bwana atuonyeshe rehema zake. Yes, let me tell you. Wapendwa, niwaambieni. The responsibility God has laid over dominion. Jukumu ambaye Bwana ameitia juu ya dominion. Ni jukumu ambaye ni kubwa sana. The responsibility that God has laid upon the shoulder of his servant. Jukumu ambalo Bwana ameweka juu ya mabega yake mtumishi wake. His ministry. Ili aweze kuongoza. It's a great responsibility. Ni jukumu ambalo ni kubwa sana. And therefore you and me. Ni posa mimi na wewe. We need to obey God. Unapaswa kumtii Bwana. And walk right with him. Na kutembea sawa kwa Mungu.
walk with him. Hallelujah. Hallelujah. So when we turn aside, and God looks at that, it annoys God. It annoys God. Hallelujah. Hallelujah. God spoke to us that we as a family of dominion, and especially in this season that we are in, we are doing things that do not please
Umefanya mambo ambayo hayampendezi Bwana. You have disobeyed His word. Sisi tumekosa kutii neno lake. When you sin, you have disobeyed God's word. Wakati wewe unatenda dhambi wewe umekosa kutii neno lake. And then we need to return back to God. Hivyo sisi tunapaswa kumgeukia Bwana. Tears of mercy and forgiveness. Na tukaweza kutoa machozi ambayo ni ya rehema na msamaha. God can forgive us. Ili Bwana wetu aweze kutusamehe. Give us grace to press on. Na akatupe neema ya kuweza kusonga mbele. Hallelujah. Hallelujah. No one can say he's very clean before God. Kuna mmoja wetu ambaye anaweza sema yuko sawa mbele za Bwana. Let's read the word of God. Some neno lake Bwana. Let's begin with Romans chapter 3. Romans chapter 3 verses 23. Warumi 3 23. Shall we read all of us the scripture? Romans 3 verses 23. 3, 4. Let's read aloud. 3, 4. For all have sinned and had short of glory of God. All of us we have sinned. I say, when a man sins, nimesema kwamba mtu mmoja akitenda dhambi like this one. You don't look at yourself and say, me, I'm okay. Wewe ujitizame mwenyewe na unasema mimi niko sawa. Is that young man? Ni yule jamaa. Is that mama? Ni yule mama. Is that man? Ni yule jamaa. No. Hapana. Sin is upon us, all of us. Hiyo dhambi hii juu yetu sisi wote. And this is the case in the children of Israel. Na hii ni swala lililojia wana wa Israeli. The sin of Achan. Ile dhambi yake Achan. It made all the children of Israel to be defeated. Ilifanya wana wote wa Israeli wakashindwa. They were defeated in the battle. Walishindwa kwenye vita. Why? Kwa nini? Simply because of the sin of one man in the time of the kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja katika umati ule. So friends, kwa hivyo wapendwa, one man sin in our midst. Wakati mtu mmoja anatenda dhambi katika kanisa yetu, is upon us all. Hiyo dhambi juu yetu sisi wote. That's what the scripture is telling us. Maana maandiko yanasema, one of us who have sinned. Kwamba sisi wote tumetenda dhambi. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Let's read another scripture. Soma andiko lingine. First John. Yohana wa kwanza. First John chapter 1. Yohana wa kwanza, mlango ni wa kwanza. Verses 8 and 9. Mstari wa 8 na 9. It's on the screen. Can we read together? Soma kwa pamoja. 3, 4. If we say that we have not sinned, we deceive ourselves and the truth is not in us. Verses 9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all our unrighteousness. So if we say we have no sin, we deceive ourselves. And it's not truth in us. So all of us, as God has spoken to us, you know when the Bible, God addresses a woman. Unajua katika Biblia wakati Mungu anaweza kumzungumzia mwanamke. A woman is speaking to the church. Ananenea kanisa nzima. A woman is the church. Mwanamke ni kanisa. Hallelujah. Hallelujah. So if he speaks to a woman, kwa hivyo yeye akimnenea mwanamke, speaking about the church, yeye ana it is you and me. Ananena kuhusu kanisa ambalo ni mimi na wewe. And you and I, we are the temple of the most holy God. Na mimi na wewe ni hekalu ambalo ni takatifu lake Mungu. So if you sin, kwa hivyo wakati wewe unatenda dhambi, I sin, wakati mimi natenda dhambi, I defile the house of God. Mimi nitakuwa natia najisi nyumbani kwa Mungu. I'm blocking the purpose of God to be fulfilled. Nitakuwa nazuia makusudi ya Bwana kutimilika. I'm not supporting me to turn back to God. Kwa hivyo ni juu yangu mimi kumgeukia Bwana. Shed tears. Na kulia machozi. From a broken heart. Kutoka katika moyo wangu. And I attract God's attention. Ambaye inamvutia umakinifu wa Bwana. To show mercy and forgiveness. Kuonyesha rehema na msamaha. Hallelujah. Hallelujah. So all of us. Kwa hivyo sisi wote. We have sinned. Sisi tumetenda dhambi. God takes in the heart of a man. Bwana utazama moyo wa mtu. He takes in the heart of a man. Yeye utazama moyo wa mtu. Hallelujah. Hallelujah. Let's read another scripture. Some andiko lingine. Proverbs chapter 20. Methali 20. Proverbs chapter 20. Methali mlango 20. And verses 9. Mstari wa 9. Proverbs 20 verse 9. Are you there? Ufika pale. Okay. Let's read together. 3, 4. That is a question. Hiyo ni swali. Who can say? Nani awezaye kusema? Who among us in this congregation?
katika umati huu. Can say, naweza kusema, I've made my heart pure. Kwamba mimi nimefanya moyo wangu free from sin. Kwamba mimi niko huru kutokana na dhambi. Nani anaweza kusema? That is a question. Hilo ni swali. That scripture is a question to us. Niko hilo ni swali kwetu. Who can say? Nani anaweza kusema? Ni kijana? Is it a man? Ni mzee? Is it a woman? Ni mwanamke? Is it a leader? Ni kiongozi? Is it a pastor? Ni mchungaji? Who can say? Nani anaweza kusema? That is pure. Kwamba amesafisha moyo wake from sin. Ametakaswa kutoka kwenye dhambi. The answer is nobody. Jawabu ni kwamba hakuna hata mmoja. Nobody. Hakuna hata mmoja. That's why friends. Kwa maana wapendwa. God wants us to turn to him. Bwana anataka tumgeukie. Repentance. Katika toba. And cry. Na tulie. Tears of mercy and forgiveness. Machozi ya rehema na msamaha. Shed tears of mercy and forgiveness. Uweze kutoa machozi ya rehema na msamaha. God wants to take this ministry far. Bwana anataka kupeleka huduma humba. That's why he has spoken. He has repeated. Maana yeye amenena na amerudia na amerudia. And that's why when we go astray. Maana sisi tukipotoka kidogo. He reveals. Yeye anafunua. He says my children. Anasema wanangu. Says dominion. Anasema dominion. You have sinned. Ninyi mmetenda dhambi. Tubuni. Turn unto me. Geukieni kwangu. And my purpose is concerning you. Ili makusudi yangu kuhusiana nanyi. Come to pass. Ili kaweze kutimilika. Will come to pass. Kaweze kutimilika. So who can say? Je, ni nani huyo awezaye kusema kwamba moyo wake ni msafi? Nani awezaye kusema kwamba dominion kwamba ameufanya moyo wake msafi? Wapendwa, sisi wote tumetenda dhambi. Tumetenda dhambi. Tunapaswa kumgeukia Mungu wetu. Na tutoe machozi ya rehema na msamaha. God, ili Bwana Mungu aweze kutuonyesha rehema. In Jesus' name. Let's read another scripture. Proverbs 28. Proverbs 28. And verses 13. Shall we read together? Usome kwa pamoja. Before. Exactly. We are asking God, at least our year of double portion, honor and prosperity. Ni mwaka wetu wa kupata maradufu. And look at what the word says. Tazama kile kile. He that covereth his sin shall not what? Kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Friends, we will not be able to prosper and enjoy this great blessing that the Lord has bestowed upon us. Wapendwa, hatutafanikiwa na hata kufurahia zile baraka ambazo Bwana ametuwekea. If we are covering sin in our lives. Iwapo tutazificha dhambi katika maisha yetu. If we are covering sin in our lives. Iwapo tunaficha dhambi maisha ni mwetu. And it will just say, but whoso confesses and forsakes them shall have what? Yeye azungumzaye na kuziacha atapata rehema. Whoso confesses and forsakes them shall have mercy. Atapata rehema. This mercy we are talking about. Rehema hii ambayo tunanenea. Tears of mercy and forgiveness. Machozi ya rehema na msamaha. God will release them upon us. Bwana atawachilia juu yetu. When we turn to confess our sins. Wakati tunageuka kutubu dhambi. When we turn to tell God forgive us. Wakati tunageuka kumwambia Bwana asante. When we turn to tell God have mercy on us. Wakati tunageuka kumwambia Bwana pata rehema. This God will show us mercy. Hapo ndipo Bwana atatuonyesha rehema. This God is a merciful God. Wapendwa, Mungu huyu ni Mungu wa rehema. When we return unto him. Wakati tunamgeukea. Turn unto us. Hallelujah. Hallelujah. When we humble before him. Wakati tunajinyenyekesha mbele zake. Yeye atatuokoa. When we break our hearts. Wakati tunabondeka mioyo yetu. Before him. Mbele zake. And shed tears before him. Tuwe machozi mbele zake. It will attract his attention. Itavutia makinifu yake. And he will attend to us. Yeye atatusikia. Afternoon friends. Adhuhuri ya leo wapendwa. As the Lord has spoken to us. Jinsi vile Bwana ametunenea. That we as a family of dominion. Kwamba sisi kama jamii ya dominion. We have sinned. Sisi tumetenda dhambi. We have gone astray. Sisi tumeenda dhaidi. We have done wicked before him. Tumetenda maovu mbele zake. We need to turn to him. Unapaswa kumgeukia yeye. Maybe someone may be asking. Labda mtu anauliza. How have we sinned? Je, sisi tumetenda dhambi gani? What sin have we done? Dhambi gani tumeyotenda? Sin number one that we have done. Dhambi ya kwanza ambayo umetenda. Disobedience unto God. Ni kutokumtii Bwana. When you sin. Wakati unatenda dhambi. You have disobeyed God's word. Unakosa kumtii Bwana.
disobeyed him. Una cosa continua. When we sin, wakati unatenda dhambi, we have disobeyed God. Una cosa continua. We have disobeyed God. Una cosa continua. And that we need to repent for that disobedience. Kwa hivyo tunapaswa kutubu kwa ajili ya hiyo. Mercy on us. We need to tell God to have mercy on us. Somebody may be asking, how have we sinned? We have walked hypocritically before our God. Hypocritically before God. Hypocrisy. Yes, you pretend. You pretend when you are in the midst of others. When I'm in the midst of brethren, I look holy. But when I'm alone, what I do, hypocrisy. Friends, we have walked in hypocrisy before God. We need to ask God to forgive us. So that we may align this purpose that God has for us in this life. God is looking to us as a family of dominion to carry his purposes in this land. That we need to take away hypocrisy from us. Hypocrisy. From us. We need to remove it. Hallelujah. Somebody may be asking, how have we sinned? We sinned before God through immorality. Through immorality. And fornication. When the Lord looks at that, he says that we are defiling this temple which are our bodies. Yeye anaona kwamba sisi tunatia najisi hekalu lake ambayo ni mwili wetu. When one man in our midst does that, wakati mtu mmoja katikati yetu anatenda hayo, sin is bestowed upon us all of us. Hiyo dhambi inawachiliwa juu yetu sisi wote. Immorality and fornication. Usinzi na usharati. When married men and women, they are just moving with the unmarried. Where the unmarried are just moving with the married. Walioleka wanatembea na wasioleka, wasioleka wanatembea na walioleka. Yes, we need to ask God to have mercy on us. Tunapaswa kumuuliza Bwana atupe rehema. Last. Mwisho. Last in us. Tamaa ndani yetu. Last in us. Tamaa ndani yetu. We need to ask God to forgive us. Tunapaswa kumuuliza Bwana atusamehe. And shed tears before him. Na tuweze kulilia mbele za God to have mercy on us. Kuambia Bwana atupe rehema. You have a responsibility for us. Wewe uko na jukumu kwa ajili ya knowledge. Ili ambayo tunatambua sisi tumetenda dhambi. Friends, we cannot walk right and left and right just sinning about immorality, fornication here and there. Wapendwa, tuweze kutembea kushoto kulia tukitenda dhambi, usinzi, usharati huku na kule. We are delaying the purpose of God through dominion. Sisi tunazuia yale makusudi ya Mungu katika dominion. But thank God, our God has spoken to us. Ninashukuru Bwana kwa kuwa ametunenea. To repent and to cry tears of mercy and forgiveness. We have walked before God in, you know, in this hall. Tumetembea mbele zake Bwana. Planting this hall amongst one another. Kiweka chuki katikati ya mmoja. Bitterness and hatred amongst us. Uchungu na. You know, at times you wonder, we are in the same family, but you cannot greet your brother, you cannot greet your sister. Wakati mwingine unashangaa uko katika umati mmoja lakini wasalimia mwingine na mwingine. When God takes at your heart. Wapendwa, wakati Mungu anatazama moyo. When God takes at our heart. Wakati Mungu anatazama mioyo yetu. We are in the same congregation with this sister. Uko katika umati mmoja na ndugu huyo. But when I see her coming to greet, it's like I assume I've not seen that she wants to greet me. Na wakati ninamwona anakuja kunisalimia wewe unajipanya kama uone. That's an indication to show that I'm carrying her in my heart. Hiyo ni kuonyeshana kwamba mimi ninambeba kwenye moyo wangu. That is to show there is some hatred in my heart. Hiyo ni kuonyeshana kwamba nina chuki fulani na moyo wangu. There is hatred in the heart. Na wakati kuna chuki moyoni. It is placed the love of God which is God himself in your heart. Tayari wewe umeonyesha ule upendo wa Mungu katika moyo wako. We need to ask God to forgive us from this hatred.
toka katika chuki hii. Blood in discord. Weza kuweka ule uovu. Amongst us. Katikati yetu. We need to be united, friends. Tunapaswa kuwa pamoja wapendwa. We need to be, you know, there is a saying which says, unity is strength. Umoja ni nguvu. Yes. When we are united, wakati tuko kwa umoja, we are joined together, wakati tunakuja kwa pamoja kama familia ya dominion, we move forward, tunasonga mbele unison, katika umoja to carry out the purposes of God, ili tukaweza kutimiliza makusudi yake Bwana. But when there is hatred in our heart, lakini wakati kuna chuki moyoni, when there is bitterness in our heart, wakati kuna ule uchungu moyoni, over one to another, juu ya mmoja na mwingine, yes, even when you kneel down to pray, wapendwa, hata wakati wewe unapiga magoti kuomba, from 7 in the morning, toka asubuhi saa moja to 7 in the evening, hadi saa moja jioni, Bwana hata kusikia, you need to repent, tunapaswa kutubu. We have walked in despise of one another. Tumetembea katika kudharau mmoja kwa mwingine. We despise one another. Tunachukia mmoja kwa We despise one another. Tunachukia mmoja kwa mwingine. Friends, wapendwa, we are moving forward. Sisi tunasonga mbele. We want to see the purpose of God fulfilled. Nataka kuona makusudi ya Bwana. We want to see this revival that God has spoken. Nataka kuona uvuvio huu ambao we want to enjoy this cathedral. Tunataka tufurahie cathedral. Let's not despise one another. Tafadhali tusiweze kusengenyana mmoja kwa mwingine. Let's not despise one another. Usisengenyane mmoja kwa mwingine. One another is an important person. Wacha tuchukuane mmoja kwa mwingine kwa asua mungu. Unatoka mbele. Where we have despised one another. Hali ambayo tumedharauliana. Where we have despised our fellow leaders. Hali ambayo tumesengenyana. Where we have despised our fellow ladies. Hali ambayo tumesengenyana. Where we have despised our fellow men. Hali ambayo tumesengenyana na wanaume kwa our pastors. Hali ambapo tumewasaidia wachungaji wetu, we need to repent. Tunahitaji kutubu. Tuulize Bwana turehemu. Bwana turehemu. Bwana turehemu. Tusamehe Bwana. Ili sisi tukayaone makusudi yakija kutimilika katika mji huu. Friends, God has a purpose for us. Wapendwa, Bwana na mafundisho. If you really and really understand. Wakati unaelewa na kuelewa. If you really understand and understand. Iwapo wewe unaelewa na kuelewa kabisa. As a purpose for dominion. Bwana ana makusudi kwa ajili ya dominion. Therefore. Ndio maana. As a family of dominion. Kama familia ya dominion. That's why he keeps speaking to us. Ndio maana yeye anaendelea kutunenea. My children. Watoto wangu. You have seen. Nimetenda dhambi. You have seen. Nimetenda dhambi. You have disobeyed me. Nimekosa kunitii. You have dishonored me. Nimekosa kuniheshimu. Come back to me. Rejeeni kwangu. So friends, kwa hivyo wapendwa, to have time to pray. Tunataka tuwe na muda wa kuomba. We want to ask God to have mercy on us. Tunataka kuuliza Bwana awe na rehema juu yetu. We want to ask God to forgive us. Tunataka kuuliza Bwana atusamehe. Where we have sinned. Popote ambapo tumetenda dhambi. We have disobeyed his word. Popote ambapo tumekosa kutii neno lake. We have walked wayward. Tumetembea katika njia potofu. We have left the mark. Tumewacha ile alama. And then we have made the purpose of God to delay. Kwa hivyo tumesababisha makusudi ya Bwana kuchelewa. When God takes that to us, takes that to us as a family. Bwana akitutazama sisi, yeye hututazama kama familia. We are the woman unto God. Sisi ni wanawake mbele za Bwana. We are a woman unto God. Sisi ni wanawake mbele za Bwana. And when he takes that to us, he says, we are defiling ourselves. Na wakati anatutazama sisi, anaona kwamba tunajitia najisi. Because of his mercies, kwa sababu ya rehema zake, he speaks to us. Yeye hutunenea. Please, tafadhali, you have done this. Yenye umetenda haya, come back unto me. Rejeeni kwangu. And that's why he has spoken to us. Ndio maana yeye ametunenea sisi. I want us to have time this afternoon. Nataka tuwe na muda dhuri ya leo. Bring and cry before God. Tulete kilio mbele za Mungu. Bring repentance before God. Tulete toba mbele za Mungu. And ask God to forgive us. Tuulize Bwana atusamehe. We want to shed tears before God. Nataka tutoe machozi mbele za Mungu. Tears of mercy and forgiveness. Machozi ya rehema na msamaha. As we have shared this topic. Ni vile tumeshiriki mada hii. That tears from a broken heart. Kwamba machozi yatokaye katika moyo uliovunjika. Attracts God's attention. Na kuni inakutia umakinifu wako. I want us to stand up our feet. Tukaweze kusimama miguuni mwetu wa pili. You have heard the word of God. Wewe umelisikia neno la Bwana. You have heard the word of God. Umelisikia neno lake Bwana. We want to go before God in prayer. Tuende mbele zake Bwana. I want you to meditate on these scriptures that you have read. Sasa utafakari katika maandiko haya ambayo tumesoma. The hand of the Lord is not too short to save. Mkono wake Bwana si mfupi wa kutukomboa sisi. But it is because of our sins. Bali tu ni kwa ajili ya dhambi zetu.
separate us to receive the blessings of God. Sin can separate you to receive the blessings of God. My sin and your sin can separate us from God and therefore block us to receive the blessing that God has for us as a family. Friend, I don't want to be an hindrance to what God wants to do. And I ask you also that I don't want you to be a hindrance of what God wants to do in dominion. You need to humble yourself, break yourself before the Lord, and tell the Lord, God, how much for us. I want all of us to kneel before God. Make sure when you are kneeling, you are facing the altar. Jesus, forgive
Hallelujah, before you, oh God. Father, forgive our lives. Forgive us as a family of dominion. Forgive us as men. Forgive us as women. Forgive us as world. Forgive us as leaders. Lord, where we have gone wrong, Lord, have mercy on us. Just stand up on your feet and thank God for forgiving us.
mercy.